Sijabahatika kumjua jina lake, lakini muonekano wake ni muuni fulani hivi, na ni mtu ambaye anapenda kuvaa mavidani, lakini pia ana nyololo katika shingo yake. Inamaanisha unamjua huyo mtu. Kwa kimya huu inaonekana unamfahamu huyo mtu. Naongea na wewe Tishi, unamjua huyu mtu? Ina maana nakuuliza, unanifanya mimi kichaa, unanifanya mimi punguani, unanikalia kimya, hutaki kunijibu chochote, hali ya kuwa nakuuliza vitu vya msingi. Unamfahamu huyu mtu? Simjui. Bobo, naomba uniache, sitaki matatizo na wewe. Njia pekee ya kuepukana na hili tatizo ni wewe kukubaliana na kitu ambacho nakitaka mimi. Tofauti na hivyo, utapata tabu sana. Sitaki, kwani lazima? Mimi ni kama maji, sikimbiliki. Usipoyanywa basi utayakoga, na usipoyakoga utatumia kuchemshia maharage. Naomba uniache Bobo, niache. Tishi, una shida gani? Na ni ndoto tu. Okay. Na huyo Bobo ni nani? Mbona umekaa kimya? Nakuuliza, huyo Bobo ambao uliyemuota mpaka unamtaja jina lake ni nani? Mimi nazungumza na wewe Tishi, mbona unijibu? Ninachokijua mimi, kama unamuota mtu mpaka unataja jina lake, inamaanisha unamfahamu. Sasa hebu niambie, huyo Bobo ni nani? Ni kweli inawezekana kawa hivyo, ila kwa upande wangu mimi haina maana yoyote. Nilijua tu umerudi. Ila Bobo, naomba uwepo wako usije ukaathiri chochote cha maisha yangu. Mimi na wewe mahusiano yetu yameshaisha. Hivyo basi naomba ukae mbali na maisha yangu. Tishi, hivi unadhani ni rahisi hivyo kama unavyofikiria? Unadhani mimi ni rahisi sana kukuacha wewe? Mimi nakupenda sana. Siwezi kukuacha. Mimi siwezi kuishi mbali na wewe. Mimi bila wewe sio kitu, Tishi. Kitu kingine, hamna mtu yoyote ambaye nitakayemruhusu akusogelee katika maisha yako. Wewe ni wa kwangu peke yangu, Tishi.
Usitaki nifikirie kufanya kitu kibaya kwa sababu ya mapenzi yako. Moyo wangu wa nyama unaumia kwa ajili yako. Tishi, nakupenda. Nakupenda sana Tishi. Wewe ndo mke wangu. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Usinifanye niendelee kuumia kwa sababu ya mapenzi yako kwako. Nakupenda sana Tishi. Umeshachelewa bobo. Kwa sasa mimi na mahusiano yangu. Alafu mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Muuni, mkabaji, mwizi. Nilikupa nafasi ya kubadilika lakini ulishindwa. Ulishindwa kuona matakwa yangu. Nilikuvumilia sana bobo. Nilikubali kuzalilika kutokana na tabia yako. Ila kwa sasa bobo, hauna nafasi tena kwa maisha yangu. Wala nina moyo wangu. Hivyo basi, naomba uniache. Tishi, ukinona mimi nakunywa pombe. Yote kwa sababu yako wewe. Navuta mibangi. Yote kwa sababu yako wewe. Na ukiniona naiba. Naiba kwa sababu yako wewe. Napambana ili kesho uje kuishi maisha mazuri. Nafanya yote yale kwa sababu natamani uje kuishi maisha ambayo ulikuwa unayaota. Hata ile safari yangu ya kwenda South Africa, nilienda kukupambania wewe. Japokuwa sikufanikiwa, ila nilijitahidi kurudi kwa wakati ili nije kuwa na wewe. Sasa kwa nini unachukua maamuzi magumu? Kwa nini unachukua maamuzi magumu juu yangu mimi? Hebu rudisha moyo wako nyuma. Naomba rudishe moyo wako kwangu. Kwa nini unachukua maamuzi ambayo mimi atakuja kuniumiza? Tishi, nakupenda. Naomba rudishe moyo kwangu. Nadhani umenielewa bobo. Sina haja ya kurudia. Alafu hiyo tabia kumfuatafuta mtu wangu na kumpa vitisho ukome leo. Kwaheri. Ah, mjomba. Naona leo jembe limepata mpini. We, unyambi kitu chochote kile. Nimeona kila kitu. Yaani mtoto 2000 na kugeuza geuza kama anavyotaka yeye. Mtoto 2000 mjomba, umeenda paka South Africa. Umekutana na wanawake wangapi? Mtoto 2000 anakuangaisha. Afu mjomba, kwenye mila zetu hakuna mtoto kama wewe. Wewe umechukua tabia ya nani? Mtu na mtoto mdogo anakugeuza geuza kivoya hivyo. Yaani mjomba, wewe ndava wako kwa wanaume tu. Umwanie mjomba wako hapo uteko mnanganya cheni kwa wanawake, ha! Unarehea kama mrenda. Hao merefti hupu. Ah, nilikuwa tunakutania mjomba. Ngoja nirudi chooni. Mjomba, umefikia wapi kuhusu swala vai? Maana nina wazo. Unaonaje ukafanya mpango ukajua yuko wapi? Sasa uko alipo amepata matatizo. Mjomba, yule hana utoto aina yoyote. Kwa sasa ni mtu mzima na anajua anachokifanya. Sio, umeelewa vizuri. Kama ameweza kumdanganya mume wake, kubeba ujauzito nje na kuuleta ndani na kumbambikia kwamba ule ujauzito wa mumewe, atashindwaje kunidanganya mimi? Acha kumisi watu wajinga wajinga. Kwa hiyo mjomba, acha kudili na marafiki wapuuzi. Kwa ninavyokuona wewe una akili zako timamu mjomba. Kwa hiyo unaweza kuchanganua baya na zuri. Sasa kuna watu unatakiwa uchague wa kuwa nao, sio kama mwanangu. Mwanangu unaona kabisa atakupoteza. You have to be very makini, use your brain to think. Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Maana nimemiss, unajua. Ebo, wewe una kiranga eh?
Hivi una akili timamu? Nimetoka kusifia sasa hivi kwamba wewe ni mtu timamu, una akili zako vizuri tu, unajua kuchanganywa baya na zuri. Leo hii tena unammisi rafiki ambaye amevunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Haya, unataka avuje kuvunja ndoa yako eh? Unautaka eh? Unanengeneka eh? Haya. Mmisi hivyo hivyo, atakuja avunje ndoa yako. Sawa mjomba. Maana kujua wewe tukaweza kuongea hapa. Hata umalize. Kwa mimi ngoja niende. Mimi naitwa Dumola Mamba mjomba. Mjomba kwa haina tabu. Ukimsifia kidogo tu basi bichwa hilo. Nimwambia hapa mjomba wewe hivi na hivi na hivi basi wewe nimemmisi. Kuna mmisi kwa lipi? Mmemmisi nyokwe. Ulikuwa wapi? Tishi, mimi sinaongea na wewe lakini. Kwa nini unashindwa kunijibu? Nimekuuliza ulikuwa wapi? Sasa mbona unalia? Kuna kitu gani? Na kwa nini unalia baada ya mimi kukuuliza umetoka wapi? Unajua ni muda mrefu umetoka eh? Na mbaya zaidi haukuniaga kama unaenda wapi. Nimetumia kukutafuta muda wote huo sija kuona. Sasa hivi unarudi na kuuliza unalia bila majibu yoyote. Mimi nitaelewa kitu gani kinachoendelea. Hebu please naomba uniambie umetoka wapi na kitu gani kimetokea. Nakupenda. Nakupenda pia. Lakini hayo sio majibu ya maswali yangu. Nimekuuliza umetoka wapi? Ndio. Kuna muda nikitazama macho yako. Najikuta tu unatoa machozi. Na ni machozi ya furaha. Sio kwa ubaya. Yote ni kwa sababu ya upendo. Na kuhusu nimetoka wapi? Nimetoka dukani. Ila kama nitakuwa nimekukwaza, kwa nimetoka bila kuaga, naomba msamehe. Sasa, si ungeniambia tu kama umetoka dukani. Kwa nini muda wote ulikuwa unasita kunijibu? Okay, anyways. Mimi mwenyewe nilikuwa natoka. Lakini pia sitegemei kama utatoka bila kuniaga. Next time usifanye kama hivyo. Sawa ni kweli. Unajua unanichanganya. Afu nashindwa kukuelewa. Kwa jinsi ya maelezo yako leo niambia, ulisema umewaona. Sasa mbona unachukua tu wewe? Kwa nini unaniambia mimi? Au unataka mimi nifanye nini? Unajua unashindwa kunielewa kitu kimoja. Mimi nilivyomuona, nilivyotaka kumfuata. Kuna mdada anaitwa Sabi. Alinishika bega. Kugeuka nikamkuta ni yeye. Nilishindwa kufanya action yoyote kwa sababu naye pia ni demu wangu. Na nilivogeuka tena kuwatazama walipokuwa wamekaa. Nikakuta wameshapotea. Kwa kiufupi yule mwanamke mimi alinipoteza maboya kabisa. Na nikashindwa cha kufanya kwa sababu wewe mwenyewe unielewa. Situation inaonitokea. Kwa hiyo sasa hivi nataka nijipange kwa ajili ya mapambano. Ndio maana nataka nishirikiane na wewe kwa ajili ya kuongeza nguvu. Unisaidia juu ya hili jambo. Okay. Sasa hapa kuna watu wawili. Kuna huyo alokushika bega na kuna huyo mwanamke mwingine. Sasa hapo chagula kunilipa. Mwanamke pekee aninyima usingizi nadhani unamjua. Ndio maana anapambana kwa ajili yake. Na ukisema nianze kufanya chaguo, chaguo tayari nimeshalifanya. Mimi napambana kwa ajili ya Tishi. Na sio mwanamke yoyote tena mwingine zaidi ya Tishi. Kwa hiyo kama unaweza kunisaidia
wewe nisaidie. Okay poa. Swaz, wewe damu yangu. Sitakutupa. Na kwa hiyo tutashirikiana. Nimekuita hapa kwa sala hili moja. Maana ni kuhusu huyu ndogo yako. Sema ambaye unakuta unekaa wewe, yeye hawezi kukaa. Sema ambaye unakuta amekaa yeye, wewe huwezi kukaa. Sasa nataka nifahamu. Ni kitu gani ambacho amekufanyia? Maana yule na mabangi bangi yake. Ha. Sijui. Nataka tu nifahamu hivyo tu. Kuna kitu gani? Ni kweli mjomba, mimi na yule bwana tuelewane kabisa. Na kitu ambacho kinachofanya mimi na yeye tusielewane ni lifestyle yake tu. Ni mtu ambaye anaendekeza sana vilevi na hajali kabisa maisha wenzie. Na hicho ndio kitu ambacho mimi na yeye tunashindwa kuelewana mjomba. Yaani kuna kosa gani? Sawa? Nataka unieleze tu kwamba bana mjomba kuna hili hapa. Huyu kafanya. Sio tu niambie kwamba sikijua, kwa sababu hali jinsi ilivyo ni hatari. Watu wamoja mkama tazamana hivi karibu hivi. Hivi kuna ugomvi mkubwa sana. Niambie. Mjomba. Ni kweli kipo kitu ambacho kinachosababisha mimi na yeye tunashindwa kuelewana. Ameniudhi. Amenidharau. Ameniharibia kabisa maisha yangu mjomba. Unajua mjomba, mimi kabla ya kuwa na Vai, kuna mwanamke mwingine nilishawahi kuwa naye. Na huyo mwanamke alitembea naye mjomba. Na hata kama nilipojaribu kumuonya na kumwambia kuwa huyo mwanamke ni wa kwangu, aachane naye, hakutaka kunielewa. Zaidi alichoniambia tu atanifanya nini. Kiukweli mjomba, inaniuma sana. Na mimi nasema kabisa, sitoweza kuja kumsamehe katika maisha yangu. Na kama amekutuma uje kuzungumza na mimi ili nimsamehe aishi, sitoweza kumsamehe. Hata kama nikifa, nitakwenda kwa Mungu, nitamlilia kwa maumivu ambayo aliweza kunisababishia. Inaniuma sana mjomba. Mbe. Amangana kasarika. Una mambo mazito haya. Kwa mwanangu nachukulia chikini mayai. Unavimba. Unanizalau. Na naona mimi ndezi. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa tikeli mwanangu. Mimi mburi, kiburi, jeuri, fizuri, sina akili nzuri. Nakuelekeza mwanangu mazingira. Unaendelea kutamba tu na kimwali changu. Unavimba naye, mnaponda, mnakinda. Night mwanangu unamvesha mkonga, unaenjoy, unaona mimi nafagilia mazingira. Oya eh hey, babu. Leo ama zangu ama zako. Ndio nataka tulimalize ile swala. Kama unataka amani itawale, kubali kuachana na kimwali changu. Tofauti na hivyo, basi mimi naishi na wewe kibampani. Nazaa na wewe, tunakukinda, tunakuponda, tunasebenza. Oa, sikiliza wewe sensema. Hizo pigo unazoniletea, hizo ngolo anje hizo. Alitakiwa aimbe yule binti unaomzungumzia, ambao ndio unasema wewe chula wako. Haikutakiwa uzungumze wewe kwa sababu mapenzi ni hisia. Kwa tula mwanangu, naona filimbi kama inakuwa mingi sana. Kwa sababu mimi sio mgomvi wako. Sijamuita, amekuja mwenyewe. Sasa filimbi za nini? Oya mwanangu, mimi mwenyewe sichekeshi ujue. Wewe unataka kunirudisha nyuma, mimi naitwa Ting Sing Sagwa Imanenga Exaba, ama Patizanska, ama Kunte Zikaya. Oya wewe babu, nyuma kama mbele mwanangu, flat baridi kibampani tunaishi.